Naam, tuje katika upande mwingine, upande wa kujibu hoja walizozizungumza hawa ambao hawana adabu. Mimi nasema hawana adabu. Huyu bwana Taki pamoja na bwana Haidar Mshele kuwasingizia ulama umma juu ya machafu ya kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, ambao wanaochuoni wao hawakuwa na tabia hizo maskini. Lakini pia yuko bwana mwingine akiitwa Hassan Busi, njoo katika peji zake, maneno anayozungumza ni ya hovyo, wala hayafai kuzungumza. Lakini tutajibu kwa baadhi ya wanawachuoni, na kwa sababu hatuna haraka, kama tunavyosema tumeshaanza mjadala, tuendelee nao. Baada ya kumaliza haya, mkiyapata majibu yangu, naomba mjibu na mimi nitarudi tena kuzungumza na nyinyi. Katika waliozungumza ni suala la kumchafua Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Lakini kuna Abdullah ibn Umar, kuna al-Imam Malik, kuna al-Imam Shafi'i, kuna Ibn Abi Mulaika, na hata kuja kumzungumza Ibn al-Arabi na wengineo. Kwa hiyo tutadondoa ibara moja baada ya nyingine. Na nianze na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wale ambao wanapenda kuenea uchafu kwa wale ambao wameamini, kueneza wanaeneza machafu kwa wale ambao wameamini, lahum adhabun alimun, Mwenyezi Mungu asema wana wao adhabu yenye kutia uchungu kali, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Hii aya Mwenyezi Mungu alizungumza katika kadhia bi Aisha, lakini pia bwana Haidar Mshele alizungumza katika kadhia ya Sheikh Samir, katika kusema eti anawachafua Mashia, wakiwa kwamba Mashia wamesimama nafasi ya alladhina amanu, alafu Sheikh Samiri amesimama nafasi ya innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahisha. Na mimi leo ninaisimamisha aya hii kwa kusema nafasi ya nyinyi bwana Haidar Mshele pamoja na Taki na wengineo katika Shia, mko katika nafasi ya innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahisha, katika wale ambao mnapenda kuenea yale maovu, fil ladhina amanu, kwa wale ambao wameamini, ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na ulama ul umma kama kina Imam Malik na Imam Shafi'i na wengineo. Mmewachafua kwa machafu. Sasa tazameni, mkiwa mnalaumu nyinyi kwamba mnasingiziwa machafu, ikiwa nyinyi mmejinasibisha katika njia hiyo kwamba Sheikh Samiri anataka kuwaenezea tu nyinyi machafu, je, nyinyi hamtaki kuwaenezea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam machafu? Mangapi mnayazungumza kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mangapi mnayazungumza kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa nije kujibu haya masala, nikianza kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kuna hadithi iliyoletwa alipokea Imam Ahmad, anasema hadathana Hasan hadathana Yaqub yani al-Qammi an Ja'far an Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas qal jaa Umar ibn al-Khattab ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sumaja Sayyidina Umar alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, halaktu nimeangamia. Qal, Mtume akamuuliza wa man alladhi ahlakak,
ni kipi ambacho kimekuangamiza? Qal, akasema Sayyidina Umar, hawaltu rahli albariha, nimekigeuza kipando changu usiku. Qal, mpokezi anasema, falam yarudda alayhi shay'a, mtume hakumjibu chochote. Qal, anasema fa'auha Allahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akampa wahi mtume sallallahu alayhi wasallam hii aya inayosema, nisabukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, kwamba wake zenu ni mashamba yenu, yaendeni mashamba yenu, anna shi'tum, kwa sifa yote au namna yoyote mnavyotaka. Mwisho akamalizia maneno ya mtume akimwambia Sayyidina Umar, aqbil wa adbir wattaqi dubura wal haidha, manake mwende mkeo katika staili ya kimbelembele au ya kinyumanyuma, kwa maana kimbelembele au kimgongo mgongo, lakini wattaqi dubura wal haidha, jiepushe na kinyume na maumbile, lakini pia jiepushe na hedhi, kwa maana akiwa kwenye hedhi kwenye siku zake mwanamke jiepushe naye. Kwa hadithi hii wakatafsiri katika maneno ya Sayyiduna Umar aliposema hawaltu rahli albariha, nimekigeuza kipando changu usiku, wakatafsiri kuwa eti Sayyiduna Umar alimuendea mkewe kinyume na maumbile. Subhanallah, huu msemo haufahamishi hivyo, na hadithi nyingine zinafasiri maneno haya. Kisa ni kirefu, lakini kwa ikhtisar, Mayahudi walikuwa wakiitakidi kwa mtu kumuendea mkewe katika mazingira ya staili zozote nyingine, basi mtoto atazaliwa hali ya kuwa ana makengeza, ana malolo, au wengine aita marienge, yale macho ambayo kama yote yanaangalia kati. Wakawa naeneza itikadi hiyo, na itikadi hiyo ilikuwepo mpaka katika ulamaa wa Kiyahudi, na wakizungumza kana kwamba sheria yao imeharamisha mwanamke atakiwa aendewe katika hali ya ile hali ya kimbelembele tu, kwa maana ukiwa anatazamana na mwanamume, sio staili yoyote nyingine. Au wengine wakasema ni kiubavu ubavu tu, sio staili yote nyingine, na katika hali ya mwanamke ya kustiriwa stiriwa, asiwachwe tu wazi. Wakawa wanazungumza hivi. Kwa hiyo itikadi hiyo ikaingia mpaka kwa Ansari na mpaka kwa baadhi ya Waislamu, wakawa na itikadi hivyo. Kwa maneno hayo sasa, Sayyidina Umar akahisi kwamba vile alivyozoea kumuendea mkewe katika staili anayotaka ni kiubavu ubavu, kichali chali, kimgongo mgongo, itakuwa kumbe huenda kawa amefanya kosa. Ndipo alipokuja kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, na uoni aya imetuza jambo alilolifanya, imemruhusu jambo alilolifanya, kwa maana ulivyofanya ni sawa. Inaonyesha kwamba ilikuwa sio kumuingilia mkewe kinyume na mumbi, na katika hali ya kumwekea wazi zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake akamwambia fanya staili yote unayotaka, ndio aqbil wa adbir, ende unayotaka katika staili, lakini wattaqi dubura wal haidha, jiepushe tu na vitu hivyo viwili, usije ukavifuatilia. Kwa hiyo riwaya zinaonyesha ziko wazi, kama ambavyo riwaya iliyokuwa kwa al-Bukhari aliyozungumza anasema, kana til yahudu taqulu idha jamaaha min waraiha, mtu akimjami mkewe kupitia kwa nyuma yake kimgongo mgongo, sio kinyume na maumbile, ala ni kimgongo mgongo, ni staili ya kimgongo mgongo, jaa alwaladu ahwala, atakuja mtoto hali ya kuwa na makengeza, fanazalat nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Sasa hadithi hiyo pia ameipokea Muslim, lakini pia hadithi nyingine inaweka wazi Ishaq ibn Ibrahim
anaelezea hadathana Zaid ibn Abi Hakim an Zam'a ibn Salih an Amr ibn Dinar anasema kutoka kwa Taus an Abdullah ibn al-Hadi al-Laythi anasema qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu istahiu min Allah. Sikiliza Saidna Umar mwenyewe anazungumza kukataza jambo la kumuendea mtu kinyume na maumbile mkewe. Anasema istahiu min Allah, muoneni haya Mwenyezi Mungu. Fa inna Allah la yastahi min al-haqi, Mwenyezi Mungu haoni haya haki. La ta'tu nisaa fi adbarihim, msiwaendee wanawake kinyume na maumbile. Haya ni maneno ya Saidna Umar akiwa analikataza hilo. Wapo wanaojaribu kuyazungumza maneno mwanzo alifanya lakini alikuja baadaye akaacha. Hakuna riwaya inayothibitisha kwamba Saidna Umar alifanya hilo. Ama huu msemo hawaltu rahli albariha haufahamishi kwa Saidna Umar alimwendea mkewe kinyume na maumbile. Haya maneno yako wazi kabisa. Nije katika maneno ya Ibn Umar. Wanamtuhumu Ibn Umar pia kuwa eti ameruhusu hili kwa hadithi iliyopokea kutoka kwa Ishaq. Anasema akhbarana an-Nadhr ibn Shumayl akhbarana ibn Aun an Nafi' qala, kwamba amepokea Nafi' kana ibn Umar radiyallahu anhuma idha qara'a al-Qur'an. Nafi' ambaye ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar anasema kwamba ilikuwa Abdullah ibn Umar akisoma Qur'an lam yatakallam, hazungumzi hata yafurugha minhu mpaka amalize kusoma Qur'an. Fa akhadtu alayhi yawman, sumoja nikamshikia. Wanasema alikuwa na kaida kama ana aridhi Sayyidina Umar, Sayyid Abdullah ibn Umar, kwa maana anasoma kwa kuhifadhi Abdullah ibn Umar, ila Nafi ndio anashika msahafu kutazama zile aya. Ikiwa sehemu maana yake amekosea, atamwambia hapana shekhe, hapo umeruka au umekosea, katika ile hali ya kuhifadhi Abdullah ibn Umar. Sasa anasema Nafi, fa akhadtu alayhi yawman fa qara'a surat al-Baqara, nikamshikia msafu mmoja akawa anasoma surat al-Baqara, hatta intaha ila makani, mpaka akakoma katika sehemu ambayo akasimama pale. Qala, akasema Abdullah ibn Umar, tadiri fima unzilat, unajua ni kwenye kitu gani, kwa ajili gani hii aya imeshuka katika sehemu aliyokoma. Qultu la, Nafi anasema, nikasema hapana sijui. Qala, akasema Abdullah ibn Umar, unzilat fi kadha wa kadha thumma madha, imeteremshwa hii aya kwa sababu ya jambo kadha na kadha. Katika sahihi al-Bukhari ameandika hivyo pasi na kumaliza kwamba iliteremshwa kwa ajili ya kadhia gani. Hiyo ni hadithi iliyokuwa katika sahihi al-Bukhari. Lakini pia riwayatu ukhra allati laysat fi al-Bukhari, na riwaya nyingine ambazo haziko kwenye Bukhari ndio zikaweka wazi hadhihi al-kalima, ili tamko ambalo ni kama lilikuwa limeondoshwa pale, unzilat fi kadha wa kadha, kama kuna tamko lilikuwa limeondoshwa, ni kwenye kadhi ya gani? Sasa riwaya nyingine zimeweka wazi, ijapokuwa nyingine ni dhaifu, nyingine ni sahihi, zikiwa zinasema unzilat fi itiyani nisa'i fi adbarihim, hii aya iliteremshwa katika kuwaendea wanawake fi adbarihim. Sasa wenzetu katika hili neno fi itiyani nisa'i fi adbarihim wakafasiri moja kwa moja katika kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Ama fil Bukhari falimusarrah, katika Imam Bukhari halikuwekwa wazi. Na pia zipo riwaya nyingine zikasema neno lilomalizia ni unzilat fi itiyani nisa'i fi furujihin. Fuatilieni mtaona zinazungumza maana yake iliteremshwa katika kuwaendea wanawake katika njia zilizo sahihi, katika njia ambayo ni ya kistaarabu, ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha njia hiyo iendewe, na ndiyo njia ambayo ni harthu, ndiyo shamba.